sem tarare shi Herodia. Alimtuma mwanae Salome aende akacheze, alipoona ya kwamba mfalme na wageni wamelewa. Salome alitumbuiza sana, Salome alicheza, Salome aliimba vizuri, Salome, Salome. Kutano mzima ulimshangilia, hata na mfalme alifurahia. Akamwambia, ewe Salome, umenifurahisha sana. Omba chochote, mimi nitakupa, hata ufalme, nusu utapewa. Omba chochote, mimi nitakupa, hata ufalme, nusu utapewa. Na mfalme alikuwa amelewa sana, akili yake ilipumbazwa kwa pombe. Hatia iko juu ya